anaitwa Bwana Visa, kiongozi mkuu wa msafara. Bwana Bwana Visa, unasemaje bwana? Safari yetu inaanza hapa, tunakaribia mita 8 tunaelekea Dodoma. Tunaenda kumkabidhi kijana wetu jiko Bwana Rashid Mohamed. Bwana, hebu tuambie changamoto mpaka sasa hivi mlipofikia. Changamoto hamna, changamoto yote mpaka sasa hivi. Hamna changamoto yote. Bwana, inaonekana kama kuna lawama zina wanalalamika sana. Hakuna lawama yoyote. Wote waliotoa nauli zao wameshapata kwenye gari na safari ndio imeanza. Ah, basi ni jambo jema. Nzuri. Unaweza kuongea neno lolote la mwisho? Neno lolote sina. Naomba Mwenyezi Mungu tufike safari yetu salama. Tuweze kuchukua jiko letu. Amin. Haya bwana, nashukuru sana. Huyo anaitwa Bwana Vise, mkuu wa msafara. Na kama unavyoona. Assalamu alaikum ndugu watazamaji. Assalamu alaikum washerekeaji wote.